poleni sana eh. Malkia na mwanangu, poleni sana. Poa baba. Mimi nimesikia kwa makini sana. Nataka kuwa mimi ni mfalme wa hapa. Tafadhali. Umenisikia? Yaani hapa huyo mume wala sisi hatushindi. Wala sijitie yeye mjanja, hata tuweza wapi? Yaani mama yangu kabla hata hujafanya hiyo kazi, mimi mwenyewe mwangu anishindi. Hivyo hivyo. Ninavyomtulizaga mundani. Hey, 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 hey.
tafadhali itakusaidia. Mamangu kula hii ndimu itakusaidia. Shaka kwenye ngome hivi kwanza utambui kwamba sisi wana imaya ndio tuliokupigia kula mpaka wewe kuingia ndani hapo. Nakwambia nisindikize safari yako. Kwani mpaka mfanye? Kwani mfanye? Hawa wanao wanakuwa ni watu gani? Mpaka wewe kila wakati kufanya wao. Sasa mapatano yangu mimi na wewe, hata kama wewe ni malkia, wewe ndio umetawala hii ardhi na wewe ndio umeishika mikono. Kitu kama hilo na mimi
Mkotara bimkota. Nimsalimia, lakini amshindwa hata kuitika salamu yangu. Na alikuwa anaonyesha mapepo mapepe kama ana walwalu hivi. Lakini nimeshindwa hata kumuelewa na maana gani. Bimkota? Hey, bimkota. Lakini huwezi kujua alikuwa na maana gani. Ila alikuwa mapepe hivi walwalu. Yaani huwezi kujua alikuwa na maana gani kwa sababu kila mtu anachokifanya anakijua mwenyewe. Na haya tuwezi kujua kaka yangu. Subiri baba, akija, tumuulize. Sawa. Pole sana mwanangu kwa yote aliyokukuta. Pole sana Manara. Pole mwanangu eh? Fikirini. Na. Ibu naomu kikutupisha kidogo na mazungumzo na familia. Mke wangu Malikia. Na kusikia mme wangu. Umemsikia Manara alivyoongea? Nimemsikia sana. Na wala hakuna hata moja ambalo na uongo. Kwani mimi Bimkota mimi mwenyewe nilimfuata? Na yeye alionikuta kwa Bimkota. Poleni sana. Poleni sana eh? Malikia na mwanangu, poleni sana. Mimi nasikia kwa makini sana. Kwa mimi ni mfalme wa hapa. Nitafanya kazi. Tena kumbe mume wangu, acha shughuli zote. Acha shughuli zote ili jambo lolikuu sana. Nitatuma shini. Hakuna taabu Malikia. Ah? Mimi nitafanya kazi. Ndo wajibu wangu.
umelala lazima wote na juzi za mchana ndio zilivyo. Fuate dada yako naona kesha ingia na naye urafiki mkubwa. Anaingia mpaka ndani yangu. Usiniogope. Usiniofie, mimi ni mama yako. Mimi rafiki yako. Mimi rafiki yenu na mama yenu. Malikia, saizi na nishazoea kuwa na watu pembeni. Ulikuwa unaelekea kwangu? Ulikuwa unaelekea kwangu? Kwa bahati mbaya au nzuri na mwenyeji wako na naelekea kwa mihangaiko mara moja. Ni kweli kabisa. Niko na shida na mke usio yupo. Na mke wangu yuko nyumbani. Samani, nikukutana naye njiani. Lakini dhambi langu ndio nitakukuta nyumbani. Na shida na mkeo. Usijali malikia wangu, malikia wa mfalme. Ruksa yako imekubalika, haina shida kwa hiyo. Nashukuru sana. Basi haina shida malikia. Thank you.
Eh? Endelea Malkia. Ndio hivyo. Mimi najikuta tu nimefika nyumbani. Eh? Yaani nilivyotembea. Kila ninapokwenda sifiki. Kila mwili wote umechoka. Nikajisikia tu sijielewelewi kuja kujikuta niko maeneo ya nyumbani. Pole sana, eh? Pole kwa yote alikukuta. Sasa unajua mke wangu. Mimi nafikiri katika matembezi yenu, wewe ni kijakazi wako. Wewe umekanyaga mimi. Hata hilo jambo linawezekana. Yupo mdudu ukishamkanyaga tu. Basi mara unapita hapa au pale unapita hapa. Sasa kawaida mdudu kama huyo kama unamkanyaga unabadilisha. Ndani nje. Nimehangaika sana, nimesumbuka sana leo. Kisa sasa hivi unajisikiaje? Umesikia kijana? Laiti kama ingekosa kuwa mimi ni kiongozi wa aina yote. Kama ni malkia au nani. Ningemwadhibu na mkono wangu. Lakini vile vile sitaweza shinda. Nitatumia akili yangu. Swala hili lazima nimfikirie mkurugenzi. Malkia ni tatizo kweli. Na mimi nilikuwa nafahamu au nilikuwa natambua mimi katika kijiji chote. Yenu nikuta ni mimi tu. Kumbe hata wewe Malkia. Ha. Ngoja nikwambie kitu kimoja Malkia. Unajua katika kijiji chetu hichi sasa hivi kuna michezo ambayo inafanyika kila siku. Na hii michezo kuna watu wachache tu ndio wanafanya hii michezo. Ila bado hajajulikana. Mimi ninachoomba kitu kimoja. Kama Malkia, nafikiri ujumbe huu utafikisha kwa mzee. Mtafute na kijiji, mkae, muyazungumze. Mjue wapi mmekosea, wapi kuna tatizo ili muweze kupata ufumbuzi. Kwa maana ile jambo likiendelea wana kijiji wote kwa tunateseka kila siku na mambo ajabu ajabu. Tumeelewana, mimi ninachozungumza hivi. Haina haja ya kutafuta wazee situweke kikao na nini ili nasema yeye mfalme kama mfalme, chifu kama chifu. Yeye ndio kiongozi, apambane nalo yeye mwenyewe. Sisi ndio tunatakiwa tupambane, sio wananchi. Thank you.
zako zimetukola miongoni. Mimi au kunifuata mimi. Nikaona haina shida, malkia wangu, kwa nini nikupe shida? Kwa nini nikupe taabu? Nimekuja, ndio ulikuja kuniletea ajibu kwamba upo tayari katika safari yetu. Na haina shida. Sasa hivi tuondoke twende. Wewe ni mjinga sana. Ni mtu mzima lakini akili huna. Nilichotoka kwa kuja kwako ni kukukomesha. Upumbavu wako uliokuwa unaletea kwangu sikubali. Sasa mimi na wewe asiokuwa na akili ni. Wewe una akili. Wewe ndo una akili. Ulitoka kwenye ngome hapa, ukaja nyumbani kwangu, eh? Unataka kunipeka safari gani ambayo eti niache kwa gara la familia yangu? Nimeshakwambia. Ujinga wako na kuifuatilia familia yangu. Acha kabisa. Tena sitaki kabisa na kuambia vitu. Ni mkosa. Achana na familia yangu. Mimi ushauri wangu ulikuwa ni
umenifungua masikio. Ina maana ili swala twende tupeleke mashtaka kwenye mzee. Ndio. Si ndo mawazo yako? Aswa. Bila wewe mshauri nani yangu sina. Asante sana. Ah, mshauri. Mshauri wangu. Haya Rosa. Malikia. Mbona nakuona huko sawa vipi? Hapana, niko kawaida. Uko sawa? Uko sawa na kuona kabisa uko sawa una. Una nini? Sema ni kweli? Ni hilo tu au kuna lingine? Hapana. Alikia. Nakosa la kwenye ndoa yangu, nakosa amani na mke wangu, hii yote kwa sababu ya Bimpota. Yani imefikia hatua sasa hata mke wangu hanijali, hata nikihitaji unyumba pia ni kwa mbinde. Ni mke wangu akumua mwenye anashindwa kunipa hata unyumba. Yote kwa ajili ya Bimpota. Bimpota ananaribia familia yangu, na ujio wangu mfano kufika hapa kueleza juu ya sitaki hawe na mke wangu, hawe naye mbali. Kwa maana nikichukua mwizi wangu mimi mwenyewe, mtanichukua kiki kizima chote mtanichukia. Kwa nini mimi nakwambia farmu? Sawa, nimesikia vizuri. Nimeelewa. Lakini huyu Bimpota mbona ana matatizo sana? Hivi sasa kaingia katika ngome yangu. Wacha. Juzi kamfukuza mwanangu yule kijana wangu. Manara. Kamfukuza kama mbwa. Manara kafukuzwa kama mbwa. Kama hiyo haitoshi, bila kujali mke wangu ndio malkia wa hapa, kakorofishana naye. Sasa mtu kama huyu si mzuri, hafai. Sasa ndio tukifanya kitu kimoja bwana, mimi nahakikisha natumia nguvu zangu zote za mfalme na mzibiti Bimpota. Nitamzibiti Bimpota. Ni tosha mambo yake. Mimi nilifikiri anaishia kwangu tu, kumbe kishambukiza mpaka kwenu. Na kuhakikisha bwana Samu, mimi nitamfiti Bimpota. Maana huyu mtu si mtu mzuri kabisa. Sana. Anaweza kateleza kitu chote hiki. Na tusipokuwa makini, maana kila familia. Kweli. Sasa mwe Samu, nenda. Mimi nitamfiti. Haina shida. Haina shida sana. Na kwa mimi. Sasa
kilichokuwa kimenistusha ile safari ananiambia asijue mtu aina yoyote ndani ya imaya hii iwe si mtamu wangu basi. Nimejaribu kusaidia lakini mbona kama mkali mkali kiasi. Kwani bimfuta una matatizo naye au? Kwa tunaongea kawaida lakini kwa hili ndo mara ya kwanza. Labda kasikia nini. Nenda ufike pale umsikilize amueleze nitakao. Maana linaweza likaja likakutokea akasema si nikwambia uje une nani nikwambie lakini ulikataa. Hiyo labda inataka anakueleza peke yako wewe linalokuhusu wewe au linalomhusu mume wako. Sasa sivi hataweza kukwambia mama hapo kwa mtu mwingine. Anaweza kukwambia mtu usikie. Tuchinje mtu sumakata ukikuwa labda mzigo useme kwamba ni mkola kaja hapa na nabia kwamba ni msaidia kubeba mzigo waki kupeleka mzigo ni mzigo nani si una upande ayo ya kwa kulo nabia mili mea ya meni asili nini mwini mwa awe ya kwangu ambani mekwambia ya mekwa asili nini ambayo waga tunazungu msa shoga kwenye mtoto wa kiki labda natakuweza kitu cha kutu. Nimkota. Mwanamke unakiti mambo kweli wewe? Eh? Iko unawezaje kutoka kwenye nyumba ambayo mwanamume aliyokamilika bila ruhusa yoyote? Una maana gani? Nakuuliza una maana gani? Mwanangu sijili vipo. Hivi mwanamke unaambia mweniweza sana wewe? Eh? Hivi kwa nini kila jambo lilofanyika mundani wewe unakuwa kimtara mbele?
Kila siku wana mapungufu wewe tu. Kila siku mapungufu wewe tu. Nimetoka na nisha rudi sasa hivi kwa mwanangu nimekuta hapa. Asubuhi uja kuwepo nikimwaga nani? Nini? Au umetoka wapi? Kwa Bimkota. Hivi wewe mwanamke, huyo Bimkota amekupa nini? Au huyo Bimkota wewe? Ni mume wako wa pili? Nibie basi. Kama inawezekana chukua vitu vyako uondoke. Nani? Nimetokea hapa ndani. Nimekuwa Bimkota, si ndio? Unaongea na wewe, si ndio? Unaongea na wewe. Eti mimi nitoka mdani kwa sababu naenda kwa Bimkota? Nani toka kutoka wewe mdani? Usijiamini. Mwanaume hujiamini. Mwanaume hujielewi. Mwanaume hujitambua kabisa. Kwanza najuta. Ondoka wewe. Nimechoka kelele zako. Ni mzuri. Hivi nyuma tunaisha julikane mwanaume nani, mwanamke nani. Na wewe Bimkota amekuwa nani kwako? Amekuwa mume wako wa pili? Basi na kaolewa kwake. Pita uende bwana usipige kelele mimi hapa. Toka bwana nenda kwa nini kutoka na ukana kitu gani? Sasa nini? Toka upende rejea sasa pizza sio leo. Anaenda. Hapa mimi nimeolewa sio wao. Nimeolewa kwa mimi nakwambia. Ili swala mimi siwezi kuliacha kama hivi. Kika huko. Fikra sana nimeonyesha upendo wa dhati juu yako, lakini siku zote wanasema furaha ya ndoa ndio inahitajika katika nyumba, lakini sina furaha yote katika ndoa yangu. Kwangu imekuwa dosari, imekuwa ni doa, hivyo sioni haja ya kuendelea kuishi hapa. Ni heri nikuache nikaanze maisha yangu mapya, maisha mema. Kwa hiyo umeamua kuondoka Waliza yako bisa kuruka moyo nundu kabisa mani hapa na nikuwa mwana chabiki. Mungope ya ukweli wakisi ya mili unajua chukutuki ya. Ya ukweli ya yote ukweli. Unakuwa urudu muna ni kweli? Nimechoka. Nimechoka visa vitini kila siku. Hivi, na flagani ya ndoa mimi. Nina muimgana kuna kuka hapa. Mimi ni heli ikanza maisha angu polini. Bimkota we. Ha! Yani mina mwana kama mama ni mama ni mama. Yani yote ya. Adikilo